is what I mean. If you find trench coats ziko chini, zinakuwaga cheap. Not just trench coat, any other item kwa soko, kama imewekwa chini inakuwaga cheap. As you can see, there are very many lovely trench coats. Kuna zile zinakuwaga, they look like dress. Kuna hizi straight, kuna hizi ziko fluffy, ziko na manyoa. I found this mommy, she was so kind. Hakuna nguo yenye nilikuwa namuitisha na kata kunitolea. So I will leave her number down below. This is a chini zilikuwa zinaenda 150, za juu ziko na prices different. So, part of the video. I have to pack this package parcel.